Amen. Mimi nataka tuelewane kitu kimoja, na hichi ni kitu kizuri ambacho ninataka tuongee, na kinahusu kunyakuliwa kwa kanisa. Na ninataka uelewe, hii ni kitu nimeongea mara kwa mara. Nisikize, ninakupatia something very clear, something ambayo inaeleweka mbele za Biblia na mbele zako. Haleluya. Kanisa halitanyakuliwa mpaka watu wamekaa katika hali ya utakatifu. Hiyo ni njia moja, kwa sababu kama hakuna utakatifu hakuna kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to take those points very seriously. Kanisa haitanyakuwa watu ambao sio watakatifu. Na hii ni kitu ninaweza nikakupeleka through the Bible ili wewe uweze kuelewa, ndio uweze kujua wakati unangojea Yesu kwa njia gani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, maandiko inasema mpinga Kristo hawezi kuja mpaka kanisa limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi roho yake inafanya kazi, lakini yeye mwenyewe hajadhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kumuliko. Roho Mtakatifu is a force beyond record. Haleluya. Hakuna mamlaka yoyote inamshinda Roho Mtakatifu. Tunaelewana lugha? Nataka unielewe, Mungu hawezi fanya mambo yake bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu hawezi fanya mambo yake bila uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Yeye ni uwezo ambao unachunguza mpaka roho ya Mungu. Wangapi wananielewa ile lugha tunaongea? We are not just guessing these things. We are not guessing. Ziko na biblical references. Haleluya. Na ndio maana wewe ambaye unangojea Yesu, usimngoje kwa kuto kujijua. Jijue ujielewe. Who is preparing you until you meet Christ, the Holy Spirit? Hallelujah. Who is preparing you until you meet Jesus, the Holy Spirit? Not your pastor, the Holy Spirit. Kazi ya kunyakuliwa, kazi ya kuchukuliwa, kutolewa hapa duniani kupelekwa mbinguni, msimamizi wake ni Roho Mtakatifu. He is the person in charge of the whole thing. Wangapi wananielewa vizuri? Yeye lazima akuweke alama. Ni alama yake inafanya wewe unahesabiwa miongoni mwa wale wataingia mbinguni. Pili, yeye kama vile alitoa Yesu kwa kaburi, lazima akutoe kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya Roho. Yesu alikuja kuokoa watu, Roho amekuja kunyakua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa hiyo statement? Lazima ujielewe. Don't be mixed up in the Bible. Mambo ya unabii wa Daniel, Bwana Yesu asifiwe sana, yanatendeka baada ya kanisa kunyakuliwa. Sisi hatutapatwa na jaribio lolote ambalo limekusudiwa juu ya hii dunia. Wangapi wananielewa vizuri? Sisi, Yesu anasema nitawaondoa kabla jaribio la kujaribu dunia mzima haijaingia. I will take you out. Amen. Nataka ujielewe. Na that is why ninawaomba every time, zama kwa Roho. He is speaking. Your failure ya kutompatia nafasi ndio inakunyima wewe
usimsikie akiongea. You are not giving the Holy Spirit time to prepare you. Bwana Yesu asifiwe sana. You must give the Holy Spirit time to prepare you. Yeye ndio anatuprepare individually, not as a church, individually. Sababu kila mtu ana level yake ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana level yake ya kuimarika kiroho. Hatuwezi kuwa wote number 1, wala hatuwezi kuwa wote number last. Hallelujah. Kila mmoja ana level yake ya kukamilika kiroho. That is why he came to the 120, na hakuingia wale 12 peke yake. Aliingia kila mtu ili aweze kuandaa individual. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaelewana hii lugha? Roho aliposhuka siku ya Pentecost hakushukia mtu mmoja, eti nimeshukia Peter ndiye mchungaji mkuu awaongoze. Alishukia kila mmoja. He is working in us. Yeye ndiye anatushughulikia, yeye ndiye anatukamilisha. In fact hata yeye ndiye atatuambia the time is now. Maandiko inasema yule aliambia Nuhu siku imefika, ingia kwa safina, ni Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliwafikia Lutu pamoja na wale watoto wake, malaika walishuka, Roho alishuka kwa jinsia ya malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho huja kwa njia nyingi. I'm telling you the truth. Anaweza kuja kama moto, anaweza kuja kama njiwa, anaweza kuja kama upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hakujaji na njia moja. Hallelujah. He has different forms and shapes. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa nyingine alikuwa anashuka kama wingu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Have time with your Bible. Have time with your Bible. Hivi ni vitu utasaidika by going through this book. Zama, tembea. Elewa vile Mungu hufanya mambo yake na watu wake. Na kile ninataka uwe makini, walk with the Spirit of God. Mimi sijui ni nini kimepungua ndani yako ambacho kinafaa kiongezewe. The Holy Spirit knows. Hallelujah. Mimi sijui ni nini hiyo umenificha ambayo hutaki kufungua hapa ili tuweze kuomba na wewe tutoe. But the Holy Spirit will tell you, hii kitu mwambuli unaficha, hii itakuzuia mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Work with the Holy Spirit. Ndio maana nilikwambia this is not the time hata ya kusikia pastor amesema. Huu ni wakati wa kusikia Roho amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi ninawaomba tuko in a very critical time. Wale ambao wako rohoni wataelewa, we are in a very critical time. And this time does not involve the whole world. It involves the church. It is the church. Bado dunia ina miaka mingi ya kuishi. I'm telling you the truth. Dunia bado iko na miaka mingi. Waisraeli mpaka watawale dunia mzima. Yesu paka akae hapa duniani 1000 years. Wangapi tunaelewana vizuri? Dunia bado ina miaka mingi ya kukaa. Lakini the church has no time. The church has no. Nilikwambia ile maskani Yesu alienda kutengeneza tayari iko tayari, imeshaandaliwa. Now Jesus wants to come and take his generals, wale ambao wanaenda kumiliki ile mji. Kwanza anatengeneza cabinet. Wangapi tunaelewana vizuri? Na tulisoma kitabu cha Isaia
tukasikia ya kwamba Yesu atagawanya nyara ule mji na wenye nguvu. Tulisoma hapa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwanza nilikwambia Yesu anatafuta magavana, anatafuta wakuu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Anatafuta wale wasimamizi. No wonder hii kitabu cha vitabu vya Injili inasema yule atakayeshinda nitampa kutawala na mimi. Yule atakayeshinda nitamweka juu ya vitu vyangu. This first lot, hii lot ya kwanza ambayo inakuja kunyakuliwa, ni wale watakuwa in charge ya vitu vya Kristo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile lot ambayo itabaki ni wale sasa wanaenda kukaa chini ya authority ya wale ambao tayari walinyakuliwa. Ndio maana Biblia inasema heri walionyakuliwa katika unyakuzi wa kwanza, kwa sababu hawa ndio wanaenda kugawa ule mji na Yesu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact inasema hata hamujui ya kwamba nyinyi mtatawala paka malaika. Sisi tutakuwa wakuu sana paka malaika watakuwa chini yetu. Why? Because malaika ni servants wanaotumikia wanadamu. Hallelujah. Na ile Jerusalemu mpya sio ya malaika, ni ya wanadamu. Wale ambao wamenyakuliwa from this world wanaenda kukaa mahali Bwana wetu yuko, na sisi pia tukae na yeye. Lakini sasa malaika wakikuja ndani ya ile mji, they come to serve us. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo anasema nyinyi mtatawala paka malaika. We will be in authority. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inakupasa uandaliwe na Roho Mtakatifu. Anajua wale wanaostahili ule mji. Yeye ndiye anajua. Kibarua kikubwa hata sio cha pastor. Mimi hata nimetoka kwa hiyo level ya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninataka mukae katika level ya kutembea na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, kuna kazi kubwa na sijui kwa nini ni kama hatuelewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. What is the delicate thing now? The church. Ndugu yangu, kanisa ikishaondolewa, hii dunia itakuwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanisa ikishaondolewa. Na ndio maana unaona sasa hivi mambo haya yote yanayotupata, hali yote hii inayotupata, misukosuko yote hii inayotupata, ni kuzuia baadhi ya wale ambao wako kwa listi ya kuingia mbinguni wasiingie. Hii ndio vita kubwa shetani anapigana nayo kuliko nyingine, hii ambayo tuko nao sasa. Because anajua ya kwamba hawa wanaenda kupatiwa rulership in the kingdom of God. Na hiyo ndio kitu inaudhi ibilisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa lugha? That is why kama kweli wewe unajua maana ya kuingia mbinguni, ndugu yangu, wachana na kila kitu. Put everything aside. Just put everything aside and focus on the Holy Spirit. Sisi wachungaji mtuachie watu wachanga kiroho, wale ambao tutawabeba tena waingie katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata inanishangaza mpaka saa hii kuna mtu bado ananipigia simu ananiuliza, pastor, maana ya hii ndoto ni nini? Na wewe unafaa uwe umepita hiyo level. Bwana Yesu asifiwe sana. May God help you. Ndugu yangu, I don't know how to explain this, but I'm begging you. Na wabembeleza. Huu ni wakati wa hatari. Shetani anafanya kivyo vyote ili kuconfuse watu wa Mungu. Huu ni wakati wa hatari, and I am telling you the truth from my heart. Huu ni wakati shetani anaweza kuwakosanisha hata na baba zenu wa kiroho, ili msipate the real thing
He is there. Ameweka wachungaji wa kila aina. For what? To confuse the atmosphere of the gospel of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Ni kwa nini ameweka pale watu? Mimi ninashangaa vijana ambao walikuwa wanarukaruka hapa, wanacheza hapa nyimbo za kwaya, wanaimba CD. Sasa hivi eti wanaitwa mapasta. Wamefungua manyumba zao. Ni makanisa, wakina Kevo, tunaelewana. Sasa ni mapasta. Na kuna watu wanaenda kwao na wanakaa hivi na wanawasikia. Na Kevo akisha wahubiria anaanza kupiga masama salti manini pale, na unashindwa what is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hata akichukua neno la Biblia unasikia anaongea, unasema no. Lakini hapo ndio shetani amepeleka grupu yake aweze kuconfuse na watu, na watu waseme this man, huyu mtu kweli anaongea. What is he saying? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi hatuelewi wakati wowote kitu kinakuwa too much. Nia yake ni nini? To destroy ile ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii t-shirt tuseme nimenunua, ndio bei ghali imetokea. Alafu baada ya wiki mbili upate hizi t-shirt zinauzwa mpaka Kikomba. Why? Kuharibu the originality of that t-shirt. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile uzuri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na ndio maana ninawaomba, focus on the Holy Spirit. He is the true teacher. Yesu hakuwa mjinga kuambia wanafunzi wake, mimi naenda, lakini kuna yule anakuja na huyu atawaambia ukweli yote. Learn to have a very close relationship with the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Because he will prepare you. He will not lie to you. In fact, hata ile siku ikifika, he will tell you, hii siku imefika. Hata kuambia siku ni kesho kutwa, atakwambia hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ni leo. Siku ni leo. Sio siku ni kesho. Maandiko inasema wale wanawali 10 walipongojea, haleluya, ilipofika masaa ya usiku saa 8, kelele zikaanza kupigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana harusi ndio huyo amekuja, bwana harusi ndio huyo. Bwana harusi. Nini kilifanyika kwa wale wanawali 5 wenye busara? Waliamshana na wakasema ndio huyo ameingia. Bwana harusi alipokuja hata hakupoteza time akuuliza eti wengine wako wapi. Alichukua wale amepata na kuondoka saa hiyo. Hao wanawali 5 walikuwa na nafasi ya kusema, unajua mchungaji, kuna wenzetu wameendea mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na nafasi ya kusema hivyo. Kuna wenzetu wameendea mafuta. Tulikuwa na wao, lakini taa zao hazikuwa na mafuta. Wamesema wamekimbilia mafuta, wanakuja. Si tuwangoje. Amen. Let the Holy Spirit prepare you. Na hii ndio shida imetupata. Wengine wetu tumekuwa wazembe sana, ya kutafuta Roho Mtakatifu. Hapa unaweza ukakuja kwa sababu unajua wazi nisipokuja ni kama mchungaji atanipigia simu aniulize kwa nini hujakuja. But the Holy Spirit will not force you. Roho hata kulazimisha. Roho anaangalia mtu mwenye bidii zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa 2. Ni kitabu cha Timotheo wa 2. Hii wiki imepita na hiyo message ilikuwa very powerful. Na I just want to quote one line peke yake. Na waomba jamani, I don't know how I should.
I should preach this, lakini nawaomba sana. Timotheo wa pili anasema mstari wa 4. Okay, hata ukianza mstari wa kwanza ni mzuri, lakini anasema hivi. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Lengo lake ni moja, anataka kumpendeza yeye aliyemwandika awe askari. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akishindana katika michezo, katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. This spiritual war should be fair and square. Lazima tushindane vita vya kiroho fair and square. Hakuna kupendelewa. Unashinda vita vya kuingia mbinguni kwa sababu you are upright spiritually. You are upright. Everything that concerns spirit, umetilia maanani the spiritual law. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anapewa taji kama hakushindana kwa halali. Haleluya. Mimi naonaga wale watu wanaanzaga kukimbia hivi. Wale wanaanzaga mwanzo, wanaanzaga na magoti ndio wanainuka juu mpaka ile risasi ipigwe poa. Ndugu yangu, huwezi anza mbio bila hiyo risasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na you cannot be in that race if your name is not there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu tu anaweza toka kwa crowd huko aseme hata mimi hii mbio nakimbia. Hata mimi you must be among those who are chosen to run that race. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata kwa hii safari ya wokovu, ndugu yangu, wale wanaminyana, sikiza, wale wanaminyana na hii safari ya kiroho, tayari namba zao na majina yao iko mbinguni. Wanaangaliwa tu wale washindi. Kwa sio eti wamechukuliwa watu hata hawako. Pitana niangalia. Ngoja, sikia vile inasema. Wacha tusome na wewe. Ndio ujue sio eti wale wataukosa ufalme wa mbinguni, eti ni watu hawakuwa kwa hii kwa hii bio, eti majina yao haikuwa. Wakati wanakumbuka, tukisoma kitabu cha Injili ya Luka 14, Yesu anasema, eneni mkawaite wale walioalikwa karamuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake majina ya wale walikuwa kuatendi hiyo tayari ilikuwa, lakini hakukuwa hata na mmoja alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. The participants, na wale ambao majina yao yalikuwa yamekusudiwa hata kabla kuwekwa misingi ya dunia, iko Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao wanafaa kwenda mbinguni tayari majina yao iko. But kibarua ni kwamba ni wakina nani miongoni mwa wale waliochaguliwa watashinda. Sio tu mtu yeyote Lugondi. Tunaelewana? Zile timu zinaendaga kucheza World Cup, tayari hizo timu zilichaguliwa. Sio eti timu inajiingiza.
Unajua zingine zingekutia mpaka semifinal. Ndio iseme sasa nimekuja tu tucheze sasa. Hizo timu zilianza hata kabla wajaingia kwa hiyo kiwanja. Ikajulikana sasa timu ambazo zinaenda kucheza World Cup ni timu 36 na zishachaguliwa. Sasa waingie mchuano. Waingie, kuna wale wanatolewa round 1. Round 1 tayari ushapigwa toka. Haya, wanaingia quarter finals. Tunaelewana? Quarter finals tena kuna wale kan chini. Semi final. Alafu finali. Hii vita ya kuingia mbinguni tayari wenyewe wako kwa vitabu. Lakini shida, Yesu alisema hivi, wale ambao walikuwa wamewekwa kwa kitabu hata mmoja hakuonekana. Ikabidi kuende kuitwe wale viwete, vipofu, wamekaa kando ya barabara wakuu. It is a race. Kwa nini Paulo anasema ni mashindano? It is a race. It is a race. Wacha kukaa hapo kama mjinga useme pastor aliniwekea mikono nikaokoka. Ndugu yangu, hiyo ni mwanzo. Mchuano ni sasa tuko mchuano sasa. Haleluya. Mtu asikudanganye. Hata wale watu wanakimbiaga ile marathon, zile mbio za marathon za kina Kipchoge, kila jina ya huyo mtu atakimbia kwa hiyo mbio iko na wenyewe. Wale wameorganize hiyo event wanajua watu watakimbia ni watu 40. Wale tumechagua wanapewa uniform. Kila mtu ndugu yangu, sio watu tu wanaingia eti sisi tunaenda kukimbia. Wamechaguliwa. Na itakushangaza ya kwamba wale watakosa mbingu. Hata usifikirie walevi kwanza. Usifikirie walevi. Fikiria wale ambao walichaguliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia na wakaambiwa sasa ingieni kwa mchuano. Wale watakaoshinda. Kwa nini Yesu anasema wale watakaovumilia mpaka mwisho ndio watashinda? Kwa nini? It is a race. Tuko pamoja. Tunaelewana ile lugha tunaongea? Not everyone is qualified for the kingdom of heaven. Ni wale wenye nguvu. Wale wenye nguvu ndio wanaoteka. So wacha kunibangaiza hapa pastor. Unajua niliombewa na Boke. Una nguvu. Pastor, mimi niliombewa na mhubiri mkubwa sana hapa. Ni sawa. Kuingizwa kwa hii mchuano sio hoja. Mtu yoyote anaweza apply. Tunaelewana? Lakini kufika mwisho, hapo Bonke hatahusika, na hata Pastor Peter hatahusika, hata huyo pastor mkubwa ni kuombea hatahusika. Ni mbio zako mwenyewe, ni mbio zako. Ni mbio zako mwenyewe. Mwanaume nguvuze. Wangapi tunaelewana? Wangapi washawaisikia hiyo Kiswahili? Mwanaume nguvuze. Na wengi tumekuwa na hii kasumba ya kubrag. Mimi nimeokoka. Okay, kuingizwa kwa hiyo mchuano si hoja. Haleluya. Kumaliza. Na itakuwa mbaya sana tukifika mbinguni na hiyo listi iko pale.
lakini ile majina iko pale, watu hawako hapa. Mbingu itasema lakini nataja majina, lakini sio hivyo vile iko. Please tafadhali, sitaki tuko sana. Haleluya. Tulikuwa tumealika Barongo hapa, si mnaona jina yake? Ndio. Hata tulikuwa tumealika Mwamburi hapa, ndio huyu namba, lakini mbio zilimshinda. Sasa tukamdiscoa, lakini sisi tulikuwa tumealika yeye, na tuliona mwanzo wake ulikuwa wa bidii sana, ndio maana tukamwalika hapo. Lakini alipoingia kwa hii mchuano alilegea. So sio sisi tulikataa kumwalika, ni yeye alishindwa nguvu. Kuna mtu alifukuza Judas. Kuna mtu alifukuza Judas kwa hii mchuano ya Yesu Kristo. Haleluya. Alilemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu hawajatoka kwa hiyo mentality ya kwamba ni sawa, pastor alifanya vizuri kunifundisha neno. Mungu alifanya vizuri kuleta pastor hapa Mudhurwa. Huyu pastor akatufundisha, lakini sasa niko ndani. Mahali niko sasa yeye hausiki. Mahali niko kutunza utakatifu wangu, kusimama na ukweli, kutembea na upendo, kutembea kwa utakatifu. Sasa yeye hayuko. Ni mimi mwenyewe. Hizi mbio ni mimi nakimbia. Haleluya. Mimi utanilaumu ndugu yangu kama utaingia mbinguni. Mimi utanilaumu. Niliwaambia nikiingia huko ndani hivi, siangalii nyuma nani amebaki, siangalii. Mimi nitaingia mpaka niingie jikoni, mahali najua siwezi ondolewa, ndio niangalie kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Naenda to the farthest room. Unaona? Kule ambaye najua siwezi ambiwa rudi uone kama huyu unamjua. Naenda to the farthest end, mahali hata Mungu akitaka kuuliza kitu atauliza yule ya nyuma yangu. Haleluya. Wangapi wanakumbuka wakati tulikuwa shule, alafu mumekata ticket, kuna basi inakombolewa ya kukuja kuwachukua muende nyumbani? Wangapi tunaelewana? Jina yako ikitajwa, ukiingia kwa hiyo basi, unaenda ile kiti ya mwisho. Unaweza kaa hapa kwa mlango wa nimetaja vibaya. Hebu shuka. Hiyo ndio kitu sitaki itendeke na maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi wengi wenu mnafikiria kukuja Jumapili ni kwa sababu ya kuonyesha pastor. Okay, nikikuja katikati ya wiki ni kama nasaidia pastor sana. Hakuna mtu unasaidia, my friend. Kila mtu anang'ang'ania position. Sikia vile hii statement inasema. Hii kitabu naomba hata ukiwezekana, enda print hii kitu, andika kwa ukuta yako, weka kwa ukuta, ikukumbushe kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile inasema, hata mtu akishindana katika michezo apewi taji asiposhindana kwa halali. Alafu inasema yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Wacha nisome hii Biblia nyingine ndio uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye alipitia taabu, huyu ndio anafaa kupewa fungu la kwanza. Mkulima aliyeteseka. Unafikiria tunaongelea mambo ya wakulima hapa? Tunaongelea Wakristo. Wale ambao kweli waligharamika kwa mambo ya kiroho. Mbingu inasema jamani, hao wapatieni nafasi ya kwanza. Hao wanastahili nafasi ya kwanza. Barongo tumpatie nafasi? Hapana. Barongo alibebwa na neema ya pastor wake.
huyo akaekae kwanza. Mwamburi aling'ang'ana, Mwamburi aligharimika kila kitu. Kwa nini Yesu hakukubalia wanafunzi wake eti wewe, kwa sababu wewe unataka kukaa hapa utaka na wewe utaka? Kwa nini aliwaambia Bwana hizo nafasi kuna wale ambao wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuja nikasikia siku hizi mpira ndugu yangu, sio wakati ile wakina Diego Maradona wangepiga hata mpira na mkono ingie ndani waambiwe hiyo ni goal. Siku hizi zile kamera zinawekwa ndugu yangu, kamera inawekwa kwa kiwanja, kila kona kwa goal, kwa net, hapa chini, hapa juu kuna kamera inafuata tu, mtu inamfuata mpaka yeye. Hakuna uwizi. Haleluya. Mimi nauliza, kama hiyo ni mpira ndio wanaweka kamera na mbinguni, hakuna favorism? Sikia, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mstari wa 7, sikia sasa vile Paulo anasema, fahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Bwana Yesu asiwe sana. Haleluya. Nataka usikie hii interpretation yangu hii kwa hii Biblia hii nimezoea. Usikie huyu jamaa anasema, mtu asidhanie hayo maneno nimeongea ni ya mchezo, ni mazito. The kingdom of God is there. Waangalie hii kunyakuliwa ya kwanza. Tumepata watu ambao wanastahili kumiliki na Yesu, kugawanya ufalme wake na Yesu. Si watu ambao walikuwa wanakumbushwa kila wakati na pasta omba. Ni watu walikuwa wanaamuka, wanatupa blanketi huko, wanapiga magoti, wanaomba, na ndani ya moyo wake ameweka one desire: I must have a place in the kingdom of heaven. I must. Ameweka hiyo desire. Na the devil is playing you a trick to desire the world kuliko to desire the kingdom of heaven. Mbio zetu zinaishia huko. Nakwambia hii corona imechemsha watu. Hii corona imebadilisha mambo. Kuna wakati wachungaji tulikuwa tunajivunia vile tunajaza watu kwa viwanja. Hii corona imekata hiyo kujaza watu. Hakuna kujaza watu. Watu waweke social distance. Ukijaza watu tunafunga hiyo kiwanja. Sasa utajigamba nini? Utajigambia watu eti mkutano yangu ilijaa. Wapi? Serikali itakushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona Bwana, kuna wachungaji walikuwa wanajitia moto wakati watu wanaanguka chini, wanapandiana. Ukiona watu vile wanapandiana hivyo, sasa unadanganyika eti sasa ni roho na vile roho. Hii corona imekataa hiyo. Hakuna kupandiana. Hakuna. Wewe ukisukumwa na roho, sukumwa hapo peke yako, na usisogelee huyu, na huyu asisogelee huyu. Niambie, hii ukora tutaweka wapi? Tutaweka hii ukora wapi sasa? Mambo ya kurushia watu mafuta hakuna. Maji ile tulikuwa tunafanya pale Catholic, hiyo maji usirushie watu. Mwanaume nguvuze. Bwana Yesu. Sasa hivi hakuna hiyo kupambwa na miracle. Ni wewe
na finishing line. Wewe ni wewe na finishing line, na uinuliwe kwa zile Mungu anataka. Mungu anauliza utakatifu wa huyo mtu inakaaje? Inaangaliwa. Maisha yake ya kiroho yalikaaje? Imani, upendo ilikaaje? Sasa ndio watu wanachambuliwa individually. Na maandiko inasema huwezi kushinda hiyo mchezo kama hukushinda kwa halali. Maana yake mbingu itakuscrutinize, iangalie kila kitu inachotaka yeye. Mbingu, you don't have it, kaa nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninawaomba, yule anaweza kukufikisha hizo standard ni Roho. Hata mimi siwezi, mimi mchungaji wenu siwezi. Roho atakuibia siri, Roho atakusukuma kwa mambo fulani, anakuambia if you don't reach this pass mark. Yeye mwenyewe ndiye anakuambia usipofika hii pass mark, you don't have a place with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi hata imefika mahali yani natamani tu nitokaje kwa nyumba, nikuje nihubiri kwa kiwanja, nikimaliza niende. Sitaki porojo za kuambia porojo, sitaki. I feel the time. Mimi na feel the time is near. Very near. I feel it. Si mimi ndio Mungu ananiambia kila jioni, enda hubiri hii, enda hubiri hii, enda. I feel the time is very near. Na shida ni kwamba mahali wa Kristo wengi wameweka akili yao ya wokovu, sio mahali Mungu ameweka. Sio mahali Mungu ameweka. Na kama watu hawawezi kuread between the lines. Hallelujah. Sikia hii. Sitaki kukusumbua na mambo mengi. Huu sio wakati wa mambo mengi. Kama kweli wewe una hekima za kiroho, huu sio wakati wa mambo mengi. Huu sio wakati, hata usikubali mtu anakuletea tu message ambayo hailengi mambo ya kiroho. Wachana na yeye ndugu yangu. Huu sio wakati wa kukaa chini na unasikiza nonsense ambazo haziongezi impact yoyote ya kiroho. Wachana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia vile inasema. Wacha niende mbio. Masaa yangu imeisha hapa. Anasema Timothy, first Timothy. Ni first ama ni second? Ni second. Second Timothy 4. Second Timothy 2:4. Hakuna askari yeyote ambaye akiwa vitani, yani wewe tayari jina yako imewekwa miongoni tayari mwa wale wanaingia kwa mchuano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauingii kwa mchuano bila jina kukua. Yani jina ikue ndio uingie kwa mchuano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewa hiyo point sasa? Majina ya wale ambao wanastahili kuingia mbinguni sasa hivi iko kwa meza ya Mungu. Lakini itakushangaza Mungu analilia wengine. Anasema fulani ameanguka. I thought huyu ange make it, lakini huyu ameanguka. Huyu amenaswa tena na mambo ya dunia. I wish huyu angejua jina yake ilikuwa miongoni mwa wale wamechaguliwa, angeweka bidii. Unajua hatujijui. Hata sasa hivi una uhakika Barongo, Mwamburi, Pita, hatujijui. Hiyo ni siri moja Mungu ameificha. Na ameifunua kwa njia gani? Ameifunua kwa njia moja tu, ya kwamba
Hakuna mtu anaweza akaenda kwa Yesu kama Mungu akumchagua aende kwa Yesu. So that is the only revelation ambayo imetupatia green light ya kwamba tayari sisi ambao tunajiona tuko kwa Yesu, tuko kwa kitabu ya uzima. Lakini sasa nafasi ya kuingia mbinguni depends with us. Mwenye masikio afanye nini? Mwenye masikio afanye nini? Alafu anasema okay, ukishajua ya kwamba tayari mimi nimeshachaguliwa kwa mchuano, weka mambo ya dunia pembeni. Ng'ang'ana ufanye bidii yote kumpendeza yule Bwana wako aliyekuchagua. Wewe ng'ang'ana. Hiyo ndio kibarua kubwa uko nayo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema hivi, hii ndio kitu inatufurahisha. Vivyo hivyo yeye ashindanaye katika michezo, haleluya, hawezi kupewa tuzo ya ushindi asiposhindana kulingana na kanuni za mashindano. Utabebwa na mafuta, utabebwa na kitambaa, utabebwa na chumvi, utabebwa na imani. Wale walioimarika. No wonder kitabu cha Waebrania 11 imelist mashujaa wa imani. Bwana Yesu asiwe sana. In fact, hata the Bible ina recognize mashujaa wa imani. Anzia kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka mwisho, utakuta Enoch hapo, utakuta Moses hapo, utakuta Yusufu hapo. Mashujaa wote wa imani wamekuwa listed in that one chapter. Are you among them? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie, ndugu yangu, kanuni za mbinguni ni upendo. Kanuni za mbinguni ni utakatifu. Kanuni za mbinguni ni imani. Kanuni za mbinguni ni haki. Ndugu yangu, wewe hivi vitu vimekukolea hivi vitu. Ndio uhesabiwe ya kwamba huyu alishindana kwa halali kulingana na kanuni za mbinguni. Haleluya. Kuna wengi hata saa hii hatujaanza kutembea kwa kanuni ya upendo, kwa kanuni ya haki. Mpaka saa hii ufanye haki. Wacha kwetu, hata kwa Mungu ufanye haki. You are not just even to God. Yaani wewe bado, nakwambia ni paragraph kidogo hivi, but it is speaking a lot. It is speaking a lot kwa wale wanataka kwenda mbinguni. Lakini kama wewe unatubangaiza, ndugu yangu, hata hii mafundisho usisikie, wewe endelea kutubangaiza. Wewe unajua unakula nini hapa duniani. Haleluya. Lilian, mimi nakuongelelea wewe Lilian. Fanya hivi ndio watu wajue naongelelea nani. Inua hivi mkono Lilian, wewe. Lilian alikuwa akosi kuomba, hakuja maombi. Ni kweli baroko. Hii kelele nimepigia Mwamburi. Mwamburi, umefanya nini dada yetu? Lilian angeenda Kino 87 huko maombi. Mwamburi Mwamburi umefanya nini Lilian? Hapana, mwalimu hapa. Lilian alikuwa wa kwanza kuosha hiki kanisa, anaosha maombi. Siku hizi Lilian, Mwamburi ulifanya nini? Pana mwalimu. Unajua, wacha nikwambie ukweli, wengine mkicheza, wengine ndio watawarudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mzee Alois, Mungu atusaidie.
Saa hii hata Pita hata nampigia simu, Pita vipi? Umeamka, umeomba, hata simu haijibiwi. Jamani, itakuwa kitu ya huzuni nikifika pale. Okay, mimi nitaingia, mimi kuingia huko si shida, mimi nitaingia, sinawaambia mimi niko huko tayari, lakini itakuwa aibu nikiulizwa, Pastor Peter, kazi yako iko wapi? Kazi yako wale mashujaa wako wa maombi wako wapi? Naanza kusema okay, Lilian alirudishwa nyuma na Mwamburi, lakini sijui Barongo nani alimrudisha nyuma. Okay, Samson alikuwa kama moto, kazi kamfanya apoe. Nasema okay, wewe umeingia, lakini sasa taji yako si unajua inategemea watu wale umeleta hapa. Sasa umeleta wawili, taji yako imeshuka. Naanza kulia, baba, makosa haikuwa yangu, ni wenyewe walizubaa. Sasa okay, sababu umelia sana, acha tukupatie namba 2. Sawa? Hapana bwana, mimi nilitaka namba 1. Alafu mbingu wanaona tu huruma, wananipatia namba 1. Ingia. Wazee wanasema hapana, hiyo huruma hapana, lazima angepigana kwa haki. Narudishwa namba 4. Na makosa sio yangu, makosa ni nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikuaje tu na mstari mmoja tu. Haki mbinguni iko hivi. Nani huyo anatusumbua na simu? Ni nani? Ni simu ya nani? Zima bwana. Tutaweka pale karatasi. Mtu akiingia zime simu yake. Nataka nikufungulie kitabu ya Wafilipi 4. Wafilipi 4. Mbingu iko hivi. Wacha wewe ufuatilie, ndio maana unaiona iko mbali. Uliza, sisi tunafuatilia mpaka habari za Israel, habari za Jerusalem, hekalu lijengwe, tunafuatilia unabii. Wacha kufuatilia Biblia mpaka unabii. Unajua Kenya hatuna walimu wa unabii, lakini nchi za Ulaya kule kuna walimu wa unabii. Ukifuatilia mpaka wale marabii ambao wako kule Israel, unafuatilia wao wenyewe wanaelewaje, kalenda ya unabii inawaelezaje. Wanasema imebaki hivi, kanisa iondolewe, alafu sasa tubaki sisi Waisraeli na Mungu. Sababu bado kuna vita vya Armageddon vinapangwa kupigana. Waisraeli wawache kusema shida zao zimeisha. Kama kuna watu ambao wako kwa shida ni Waisraeli. Sababu sasa hivi Waisraeli wanangojea vita moja ambayo dunia mzima itainuka kinyume na wao. Dunia mzima itaungana iende kupigana na nchi takatifu ya Israeli. Wanaingojea hiyo mpaka Mungu aje aokoe Israel. Alafu sasa the whole of Israel, hata ile nchi ambayo imechukuliwa na Palestina, Jordan, wapi, yote, the whole of Israel will be one. Na Israel will be the superpower of the whole world. Every nation will sign a peace treaty to Israel. Every nation, peace treaty. Hiyo wanangojea. Na sisi hiyo hatungojei sisi. Sisi tutakuwa tumesha establish our kingdom in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Israel bado inangojea kutawala na Yesu hapa duniani miaka 1000. Israel bado inangojea. Israel bado inangojea wale mashahidi wawili
ambao watakuwa wanatoa moto na midomo yao. Israeli inangojea kupambana na mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo ataingia kwa hekalu la 3 na mtukane Mungu. Israeli inangojea hiyo yote, lakini kanisa haingojei hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli inangojea mpaka wakati ambapo shetani atafungwa miaka 1000, afunguliwe tena aje ajaribu dunia. Israeli inangojea hiyo yote. Amen. Just imagine. Lakini kanisa pana. Yesu anataka achukue hii group yake ya kwanza, sababu makao yamekuwa tayari, aende establish his kingdom. Haleluya. Alafu sasa sisi ndio tutaandika hiyo makomoro mengine ambayo itakuja baadaye. Unaweza amua kubaki, hatuna haraka na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi 4, na mimi nataka nisome mstari wa 17. Hapana, mstari wa 18. Mstari wa 18. Sikiliza. Hii ni statement ambayo Paulo anaongea, very powerful. Anasema, nimelipwa kikamilifu hata na zaidi. Nimetoshelezwa kabisa sasa, kwa kuwa nimepokea kutoka kwa Epafrodito vile vitu mlivyonitumia, sadaka yenye harufu nzuri, dhabihu inayokubalika na ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. This man, huyu Paul aongelelei hii sadaka mnatoa hapa. This is a spiritual language. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza vile anasema, nimelipwa kikamilifu hata na zaidi. Unajua kuna mtu angelipa Paulo hapa duniani. Hakuna. Kwa ile maisha yote alipitia. Nobody could pay Paul. Paul is talking about the kingdom of God. He's talking about Christ. Hallelujah. Nimelipwa kikamilifu hata na zaidi. Nimetoshelezwa kabisa. Sasa kwa kuwa nimepokea kutoka kwa Epafrodito vile vitu mlivyonitumia. Haleluya. Sadaka yenye harufu nzuri, dhabihu inayokubalika na kumpendeza Mungu. Naye Mungu wangu atawajaza nyinyi kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. These are spiritual blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni nini ninaleka pale? Paulo amelipwa kila hekima, kila ufahamu wa kiroho unaohitajika kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepewa kutoka na huyu mtu anaitwa Epafrodito. This was a spiritual father of Paul. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paul anaongelelea maneno yake ya mwisho. Anasema kama kuna baraka zozote za kiroho, this man has given me. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna sadaka zozote ambazo zinahitajika kwangu na zinazopendeza Mungu, this man has given me. Na unajua hii, mimi sitakosea nikisema nimewapa kila kitu ambacho kinahitajika kwenu kiroho. Nimewapa every message ambayo nimewahubiria ndugu zangu za kiroho imetosha. Hakuna kitu kingine inastahili kuongezwa. Hakuna. I have given you everything. Nimewapa sawa sawa na ile harufu ambayo Mungu akinusa kutoka mbinguni. Pastor Peter, umefundisha watu mahubiri gani? Anasema yeye imenipendeza. I have given you. Wewe ukicheza nayo shauri yako. Kibarua sasa ni kila mmoja apalilie shamba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye masikio afanye nini? Tumeongea mambo ya Roho Mtakatifu, tumeongea
tumeongea mambo ya kukamilishwa, tumeongea mambo ya kutoa miili yenu kuwa dhabihu mbele za Baba, tumeongea vipawa vyote ambavyo vinamkamilisha mteule. We have spoken everything ambayo ni sadaka na harufu nzuri mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, hakuna kitu hatujaongelelea. Hakuna message hatujaongelelea. Hakuna kitu hatujasema kuhusu utakaso, kuhusu uaminifu, kuhusu sadaka, kuhusu kunyakuliwa. Hakuna kitu, hakuna. You need the Holy Spirit. Mwenye masikio afanye nini? Mwenye masikio afanye nini? Are we going to heaven? Are we going to heaven? Are we really going to heaven? Hakuna siku mimi nimepoteza time yangu nikiwaambia vile ambavyo mnaenda kupata mashamba Kinoo ama mnaenda kupata mashamba Kiserian. Nimewaambia kuhusu ufalme wa Mungu na nimetumia neema ile Yesu alitumia. Hakuna wakati Yesu alituongelesha mambo ya dunia. Ndio maana unaona wahubiri wengi wanapata shida kuhubiri Agano Jipya. Yesu aliongea kuhusu ufalme wa Baba yake, ufalme wa Baba yake. Haleluya. Kila wakati akihubiri ufalme wa Mungu unafanana ufalme wa Mungu. Now we have spoken a lot about the kingdom of heaven. And I am telling you the naked truth, my dear brothers. Kanisa litachukuliwa mkiona. Kanisa litachukuliwa mkiona. I want to thank a man of God. Nimesoma habari zake ndani ya Facebook. Okay. Hii ndio vitu inanifanya mimi huwa ninasema thank God kwa zile mahubiri ninawaletea. This is the first person amejaribu kutoa siri ya corona. Anasema let no pastor out there lie to you. He has no idea why God brought corona. Nobody knows. There is no prophet who can speak about it. There is no pastor who can speak about it. Nobody can tell you why corona is here. But the Holy Spirit can tell us. The Holy Spirit can tell us. It is not judgment. It is not the end of the world. It is preparation for the church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. It is preparation for. Paulo alisema kama vile mama aliyebeba mimba, ile uchungu inayokuja haikuji eti kwa sababu ni punishment ya mama. Haleluya. Mwenye akili timamu anasema mtoto wako karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana vizuri? Complications zinapoanza kujionyesha za mimba, what does it say? Does it mean it is punishing the mother? No, it is preparing the mother. The time is here. Yesu alisema mtakapoona mtini unachanua, haleluya, mjue ya kwamba wakati umefika. These are just preparation. Na Yesu Kristo aliongea mwenyewe akasema hayana budi kutokea. Mtasikia vita, mtasikia njaa, mtasikia haya yote hayana budi kutokea. Na ule mwisho bado, Bwana Yesu asifiwe sana. What is corona to me? It is preparation. Na huu ndio wakati ambapo tunastahili kuwa vigilant, because it is one epidemic ambayo imesababisha everything to change. Nilisema corona sio ugonjwa, my friend. It is a disaster. Bwana Yesu asifiwe sana. Imechange economy ya nchi, imechange system ya maisha, imechange mambo mengi. Yani mpaka ile lifestyle ya kawaida has totally been changed by one pandemic. Moja tu.
This is not just a disease we are talking about. It is not just a disease. Kwa mtu mwenye akili timamu atajua, if the world can change, why is God changing the world? Unajua kulikuwa na mambo ya climate change. Oh, climate change. Watu wakapuuza. Hiyo climate change imeintroduce mpaka lifestyle change. God is changing everything. Why? Because he is ushering in a new kind of lifestyle kwa watu wote. Churches will not be normal. Preachings will not be normal. Maisha itakuwa normal. Na mtu ambaye anaelewa ajiandae kwa ajili. Mimi nilikuwa nikiambia Mungu, mpaka hata naona aibu ya kusema, nilimwambia Mungu, if you dare leave me, ukijaribu kuniacha, ndugu yangu, sina haja ya kungojea hiyo mateso. I will just harm myself. Najua sina haja ya kungojea hiyo mateso. I'm telling you the truth. Na nilimpatia Mungu warning, if you dare leave me, usifikirie eti nitaendelea kukungojea na hii mateso. Nishateseka ya kutosha. Do you listen to me? That is how the kingdom of God matters to. Ile shida nimekula mwamburi mpaka saa hii, eti tena niwachwe, eti nivumiliane na hiyo shida. Uongo ya Mungu. Yes. Mimi ile siku ya kwanza tu nitasikia eti watu wamepotea Kenya ni 100,000, watu wamepotea sijui Amerika. Singojei siku ya pili, my friend. Hiyo siku naenda kujirusha kwa kadaraja. Ambia Mungu, hata kama uliniacha na kunyakuliwa, nimejileta na kifo yangu. Hebu tusimame. I don't imagine. Yani mwanzo tutafanya nini? Eti tutarudi kusimama hapo Mudhuru wa eti tunahubiria watu? Hebu niambie, tutafanya nini? Mwanzo nani hata anaweza diriki kusema Yesu ni Bwana? Watu wanaweza kukuuliza, hivi wewe uliachwa wapi? Wengine wakienda, itakuwa hivyo. Chukua tu dakika moja, ambia tu Mungu, naomba nisiachwe. I want you, Holy Spirit. But mwambie Roho Mtakatifu, I need you. Niko na kiu na wewe. Nobody has the truth of whatever is going on in the spiritual world. Only the Holy Spirit. Prepare me. Roho wa Mungu niandae. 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 Kupokelewa kwangu mbinguni ni kukamilika kwangu. Kupokelewa kwangu mbinguni ni kukamilika kwangu, ni kukamilishwa kwangu. Na yule anayefanya kazi ya kunikamilisha ni wewe, Roho Mtakatifu. Nataka kukamilishwa, nataka kukamilishwa. Nataka kukamilishwa. Nataka kukamilishwa. Lazima nishindane kihalali. Kuna vitu vitaangaliwa ndani yangu, na visipoonekana nitakuwa disqualified. Sitaki kuwa disqualified. Nataka nishindane kihalali.
nataka nishindane kihalali Jehova. Quality zote za rohoni niwe nazo. Quality zote za rohoni. Quality zote za rohoni niwe nazo. Nataka quality zote za rohoni. Niwe na quality zote za rohoni. Niwe na quality zote za rohoni Baba. Chochote kitakachopungua ndani yangu kinaninyima nafasi ya ufalme wa mbinguni. Chochote kitakachopungua ndani yangu mimi Baba, nimeelewa ya kwamba tayari mimi jina langu liko mbinguni tayari, lakini sasa kile kinachongojewa ni kushinda kwangu. Mimi nimeelewa tayari siwezi kuparticipate kwa mambo ya kiroho kama mimi sijateuliwa. Lazima niteuliwe. I'm very sure jina langu liko miongoni mwa wale ambao wameahidiwa ufalme wa mbinguni. Lakini sasa kukamilisha hiyo safari, kushinda hiyo safari, kutoka victorious, kutoka ya kwamba mimi ni mshindi, kuhesabiwa miongoni mwa washindi, inahitajika kwangu. Baba, nataka nikushukuru kwa hiyo opportunity tayari umenipatia. Najua mimi tayari niko katika vitabu vya uzima, najua. Lakini kuwa katika kitabu cha uzima sio hoja. Ushindi, coming out a winner, coming out a winner, coming out a winner. That is what matters now. I want to come out a winner. Mlilie Baba, mlilie Baba. Coming out victorious. Coming out victorious is what matters a lot. Coming out victorious is what matters a lot. Nipigie tu picha moja, tutaweka kwa Facebook picha moja. Coming out victorious I want to be a winner. Nataka Baba nipalilie maisha yangu ya kiroho, nipalilie maisha yangu, kwa sababu tayari nimejipatia nafasi ya kuwa miongoni mwa wale walioitwa. Nishajipatia nafasi, jina langu liko katika kitabu chako. Lakini je, nitatoka kuwa mshindi? Nitatoka nikiwa mshindi? Nitatoka nikiwa victorious? At the end of this all, je, jina langu litatoka pale miongoni mwa wale wameshinda? Je, jina langu litakuwa miongoni mwao? Baba, ninakulilia. Baba, ninakulilia. Baba, ninakulilia wewe. Ninakulilia wewe. Ninakulilia wewe, Alfa na Omega. Ninakulilia wewe, Alfa na Omega, wa kwanza tena wa mwisho. Will I be among the winners? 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 Nitakuwa miongoni mwa wale wameshinda. Nitajulikana ya kwamba mimi ni mshindi. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mlilie Roho Mtakatifu. Mlilie Roho Mtakatifu. Mlilie Roho Mtakatifu. Mlilie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu naye akabidhi maisha yangu kwako. Natambua wewe ndiye mwalimu wa kweli. Natambua wewe peke yake. Wewe ndio unaweza kunishika na kunisaidia mpaka nikamilishe hii safari. Ninajua wewe ndiye unaweza kunipatia
ya hekima yote na nguvu zote nishinde. Najua wewe Roho Mtakatifu utanipatia ushindi. Wewe unaweza hata kunijulisha yale sijakamilisha. Wewe unaweza kunijulisha yale yanayohitajika kwa Roho wa Mungu. Ninajua wewe unaweza kunijulisha yale yote yanayotakikana ili niwe mshindi, ili nitoke nikiwa mshindi. Nataka nitoke nikiwa mshindi. You are the teacher. Nimeweka my hopes, all my hopes, I place my hopes in you, Holy Spirit. I put my trust in you, Holy Spirit. Wewe huwezi kunidanganya, wewe huwezi kunipoteza, wewe huwezi kunidanganya. Holy Spirit of God, zungumza na mimi usiku na mchana, zungumza na mimi kila wakati. Roho Mtakatifu, nijulishe ni wapi sijakamilika, ni wapi sijamaliza hii safari, ni wapi nimezubaa, ni wapi wewe Roho wa Mungu uwajulishaye watakatifu siri za Baba, wewe Roho wa Mungu, wewe Roho Mtakatifu unayewajulisha wateule siri za Mungu, ninaomba unijulishe ndani na nje, nieleze ndani na nje, ni wapi mimi sijakamilika, ni wapi nimezubaa, ni wapi sijakamilika.